askofu na baadhi wengine hapa, kwa Kristo wote, kwa ndugu zangu, mjangu mwiko mwenu, niti mdogo kwa wengine wote, Bwana asifiwe. Salamianeni nione kwa heshima. Kwa hiyo kwa mpi, mwana pia nimefurahi leo kuambiwa tunaenda kujenga kasi ya Mungu alale. Alamu nikasema hata mungu pijiwe. Mimi nikakari lipu. Kama mpili. Niko na mungu ya kutosa. So nilakuja kutumbuika na nini ya kusema. Hii nafasi ya leo ya kujengea Mungu mahali pa kuabudu yeye. Kwa wageni wetu wote. Na kwa pisho pata padri mwenyewe. Inatosha. Kwa hivyo nimefurahi kusema asante kuitana na kukutana na wandugu. Mimi pia nimefurahi kukutana na timu. Hao wenye walipewa fimbo ya uongozi tusi. Wote wako hapa. Mimi na ndugu yangu Muno tulikuwa mmoja. Dakika jioni jioni ilipofika radi ilipita katikati. Muno akaenda na laini ya yellow, Lunyangapuo akaenda laini ya blue, and suddenly mwenye alisaidia Muno, mwenye Muno alisaidia akaangusha mimi. Ile mtu mimi nilisaidia, nilipoona nimeangushwa na mti ya Muno, nikaamuka kwa usingizi, nikasema Mungu anaema saidia mimi niotee apite, na akapita, si ndio? Lakini kumbe siasa ya Pokot sangine iko tapia kama ile ya msiekope. Unasaa mtoto yangu na nenda kabisa ajini mani kapa hini. So mwishimwa kachapi na lote mwishimwa tawani nyoko siyasa ewa masasichi. Atenea. So nataka nitangaze hapa nikiketi chini, watu ya kuu kwa neema ya Mungu vile nilikuwa kanisani, nilisema siku ile hakuna lugha nyingine. Tumeambia mali President William Ruto iko na serikali ya Kenya kwanza. Tuko ndani kabisa na mzungu mzoni. Kaini huko. Huyo ni baba wewe. Sijio. Nasema hiyo mbele ya hapa kanisa. Mzuri mimi sitaingia kwa matabangu huko. Mimi hapa. So, mambo mengine nisisikie. Alafu team ya lopengine ya kachelika kwa ustitles. Tumekutana na team ya Muno. Jod. Kama wale kwa pulu nini, tuko huko. Wala hindi bugi ngote, lakini ngiyo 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 ngiyo. Ay, kumo one na bo. Andrea, pono tu musiweke kaundi yetu kwa kelele. Tasota hili kweste. Finally, wote atakana kaundi, uspoko kaundi. You have no choice. You are permanent and pensionable as neighbors. Mimi na nadok kuliimba, kulilala hapa. I feel very bad when I see every day ati tunaipana mambo tunaona. Please, kwa neema ya Mungu tushikane. Mheshimiwa Kajabi, tafuta mwapoti kani gama na kakani. Mpendane na mulambane. Ruto oye. President oye. Wana sisiwe.